ngetu wote watu. Naomba tu wote turudi nyuma. Naomba turudi nyuma. Baiga umulabara mutumba aba muntu bakunyande aba muntu bakunyande umulabara mutumba wanya rukubabe ndya mutonguya wanya jira munya mamu yungo kubukeya aba munoroni ngabona mupaje aba mushu ya toboine aba mushu ya kimbo wamu kamusati siasa ambayo inakuja. Mimi nitasema hivi. Kwamba mimi kwanza mimi ni mjumbe wa Jubilee. Nimechaguliwa na chama cha Jubilee, mimi ni mjumbe wa Jubilee. Lakini nyinyi wote mnajua kwamba Jubilee imesambaratika. Imeshindikana yale mambo yake ambayo yalikuwa yanaendeshwa kiutaratibu. Utaratibu ule umefanya nini? Umekwama. Na kwa sababu taratibu umekwama, imebidi tutafute njia mbadala. Hiyo njia mbadala ambaye tunatafuta ni kwamba tumejiunga. Kila mtu sasa anatafuta njia ya kupita. So tumeenda njia tofauti, sasa sisi tuko UDA. Mimi nitawania kiti cha bunge marudio kwa chama cha UDA. Kwa hivyo siko katika Azimio. Azimio ni chombo ambacho Mheshimiwa Raila anataka kutumia ili aweze kupata hata angalau nusu ya kile ambacho alikuwa anafikiria kupata kama BBI ingepita. Lakini sasa hatutaki kuingilia. Hiyo ni mipangilio yao. Wao watafanya mipangilio yao, sisi tunafanya mipangilio yetu. Kwa hivyo sisi mpango wetu ni UDA, mfumo ni hiyo bottom up, na mpango ni huo. So sisi tuko hapo, na ninaamini kwamba Wakuria tutatembea barabara hiyo. Wale wengine watajaribu kuingia, hatutawazomea, tutawacha wajaribu, lakini ukweli ulioko ni kwamba Kuria East na Kuria West, UDA itapata kiti cha ubunge, viti vyote viwili vya ubunge. Mambo ya county tutachagua kulingana na yule atakaye tupendeza. Hapo tutapigia ODM, tutapigia Azimio, we have no problem. Lakini national government, we are going with William Ruto. Atubahatishi hapo. Na tena kukuria kujue, ukweli wa mambo ni kwamba ukitaka moto, ukiwa ulikuwa umeanza kupika ugali, na unga gani iwe ulikuwa umeweka maji mengi kushinda unga, unafanya nini? Si unakimbia kwa jirani? Unakimbia kwa jirani kupewa unga ndio ukuje usikunywe uji ati ni ugali. Uweze kupika ugali itoke ikiwa ugali. Si namna hiyo? Kwa hivyo hata wakati mnafanya hizo hesabu mjue mali utakuwa unakimbia kwenda kutafuta unga ndio ugali wako itoke ikiwa uji, ikiwa ugali na sio uji ni kwa jirani. Mali utakwenda kuomba kiberiti ndio uweze kuhakisha moto ni kwa jirani. Si namna hiyo? Kwa hivyo mchunge nyinyi wenyewe, mpige hesabu na mjue kuna vitu nyingi sana tuna share in common. When I was coming here nimeona hii airport yetu yalichota imeisha. Hii itatumika na Wakuria, itatumika na Wamasai na Wajaluo hapa. Si ni ukweli? Na zile vitu watu upata wakiwa karibu na serikali ni vitu kama hizo. Kwa sababu hiyo kuundwa kwa hiyo airport mimi najua ni as a result of the handshake ile ilifanywa. Hata bwana Kitayama najua namna hiyo, si ndio? Kwa hivyo tuchunge sana sana, tuangalie hii maneno sisi kama watu wa eneo hili, tuone ni nini itatusaidia kama watu wa eneo hili. Otherwise Mungu awabariki sana. Huyu ndugu yangu lazima tumpatie support. Wangapi watamrudisha bunge? Asanteni sana na Mungu awabariki. Ninaomba tuwe na amani jambo la kwanza, na ile amani kadri tutakavyothibitisha ndio itamwezesha Mheshimiwa Kitayama kufanya kampeni yenye amani na kuhakikishwa kwamba atarudi kuchukua usukani.
na pia kuna watu wengi watapingana naye. Tunaomba kwamba siasa hizo za kupingana zisiwe siasa za mtusi, ziwe siasa za sera na siasa za maendeleo. Na katika hali hii tunahakika kwamba tutakuja tena katika huu mji kusherehekea sherehe nyingine ambayo sio kihunchukio. Hii sherehe ya leo ni kihunchukio. Tunafahamu kwamba hapa pamekuwa ni mahali ambapo sherehe mbalimbali zinafanyika. Na sisi watu wa Nyamtiro tunawahakikishia kwamba tutaendelea kuwakaribisha umati wa watu wengi kama wa leo. Nguvu akupe maono, akupe mtazamo mzuri, na asante sana kwa kutualika katika hii sherehe. Sisi leo kwa hii msimu ya Krismasi ni kukuja hapa kukutakia kila laheri wewe na familia yako na familia ya mama mkwe kule amekutembelea leo. Na mimi nasema ukae na amani. Mimi nikiwa When I grow up, I want to be like Fitayama. Mimi nikiwa nikiongeza umri namna hii, wacha nimalizane na hii siasa, lazima niwe kama wewe. Sababu wewe umekaa hapa na multi-party na umekaa na amani. Ni ukweli. Hatujawahi sikia vita. Najua mboma hii dada yangu yuko hapa. Na sasa yeye pia ako na msichana kutoka hapa. Mimi kule kwetu niko na msichana kutoka pande ya Wajaluo. Lakini kama wewe ni rafiki yangu, hata pia mimi utakuja kunitembeza kidogo. Nipate mwingine ndo nikue kama wewe. Ama namna gani? Hii mimi naona wewe ulianza mambo ya Azimio hapo mbele. Hata mimi naelekea tu huko siku moja nikae pale. Lakini tumekuja hapa kwa furaha sana. Sisi tunakutakia kila laheri. Kuambia hawa wangwana hapa, mimi huwa saa zingine nashindwa viongozi ama nyinyi watu wapiga kura mnatafuta nini. Mkipata mbaya mnapiga nduru, mkipata mzuri bado mnapiga nduru. Sasa sijui mnataka aina gani, kwa sababu mko na huyu mheshimiwa, huyu tuko na yeye. Huyu anatabiana na kakaratasi yake ingine, ukikataa unaenda kidogo namna hii. Mheshimiwa, sasa nataka tukienda pale wewe tuongee. Ile barabara inatoka hapa, unajua hapa sijui wapi, inakuwa security road, sijui inaingia hapa tu, ikishikanishwa tu kidogo mimi mambo yangu yamekwisha. Ni barabara kila wakati tunasikia Kirama akiongea mambo yake. Nako na kalamu na karatasi. Anakwambia vile anafanya vitu yake because the heart is in the right place. Na mimi najua anawatachia vizuri. Oh, mimi naomba sisi atupigi kura hapa. Huyu tafadhali mumpigie kura arudi atupate kule huko. Ndio. Ndio hata sisi tunaje hapa Migori, sisi tuko na amani. Huyu ametutembelea sisi wajumbe wa Migori na ametufanyia michango. Mimi kwangu amekuja sijui mara ngapi. Hakuna ubaguzi. Hakuna boundary hata ya chama, kwa sababu unajua yako ile pande nyingine, sisi tuko hii pande nyingine. Lakini leo vile nimeingia hapa nimeona vile umevaa. Hata mimi nikaangalia. Na nikakuona Kitayama. Nikaangalia. Naona mali roho yako iko. Hapa na mlege. Si mnaona roho? Hata mimi naona roho iko namna hii. Na huyu kwa sababu najua baba yake pia hata alikuwa kiongozi kule mbele. Lakini sisi tunasema bora mumchague huyu. Lakini mtu akikusumbua hapa kwa hii mambo mengine ya yelu yelu, wewe kuja sisi tunapatia wewe direct ticket. Na wewe ukipata kwanza hupa hapa Migori, ukipata kwa kiti yetu, kwa chama yetu, wewe utaenda kupewa mamlaka kubwa hata kushinda sisi. Kwa njia hii ya Azimio. Hiyo ni ukweli. Na raundi hii siasa unajua tumepiga siku mingi, leo si siku ya siasa. Leo ni siku ya furaha tu. Lakini meenda siku mingi na mnai, minaona mmeweka bidii. Lakini vile mulikuwa mnachukua na pale juu, raundi hii pia si tunaichotea na hapo juu na mnai. Lakini wewe ukija uwe bungeni, nakaa na wewe tunafanyia hawa wananchi wema. Ya mwisho, nikimalizia, nataka kuomba tuko na fursa raundi hii ya kwanza upya.
Ndiyo. Kama hiko mtu alikukanyaga, kama hiko mtu alikukosea ile miaka ingine 10 imepita, tunasema msamehe. Hii mambo ya tunasema hata kama hiko mzee yuko hapa na mama alikuwa ametoroka, hii ndio ile mwaka yake ya kurudi. Arudi akae nyumbani. Sisi tunataka tuende kwa hiyo uchaguzi, tutakaa sisi kama viongozi wa kaunti hii bila kuangalia chama. Tuchague ule gavana, ule ambaye atatuwakilisha vizuri. Kwa sababu wao, rais unajua tunamchagua anaenda kule Nairobi. Lakini gavana tunabaki na yeye hapa, anatufanyia kazi hapa. Kwa hivyo lazima tuelewane, watu wa kutoka hii pande ya the Luo side of Migori, na mandugu zetu kutoka hii pande hii ya Kuria. Tukae chini, kuangalie. Nimeona hapa hivi ndugu yangu, Senator Ochilo Ayako. Ametafuta hii kitu, ako na mipango mingi. Sisi tutakaa na yeye na tumeanza kukaa na yeye, atatueleza ni ipi. Sisi pia tunataka kiongozi ambaye akiwa amechaguliwa, sisi kama wajumbe hata na ma MCAs, every single year at least we can sit and discuss the development issues that affect our people. We cannot be operating aloof, that the county government ni kama serikali nyingine na serikali ya kule juu ni kama ingine. Tukiwa hapa tunatumikia wananchi wale wako hapa. Kwa hivyo sisi tunakuambia Senator, tunakuombea kila laheri. Ama ndugu zetu hapa kutoka Kuria ni watu wazuri sana. Kwa wakati ingine huko 2013 mimi nilikibia hapa, nilikuwa bado kijana mdogo hata kushinda sahi. Kukawa marafiki hapa, wakisema wanakupatia kura, watakupatia kura. Lakini sisi tutakaa na wewe, utatupatia mpango yako, na tutakufuatilia kwa hiyo mipango. Sisi tunatafuta kule kutoka national government, wewe unafanya hapa kunini kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Ama namna gani? Tumekubali, mtakumbuka huyu ndugu yetu. Sasa hawa watu wangwana wa hii pande nyingine wakutafutie tu ule deputy competent. Ukijaribu kutafuta deputy kutoka huko Nyatike ama huko kwangu, hata mimi sitakupatia kura. Deputy lazima toke pande hii. Mimi namwambia ukweli. Akidanganywa hapa namna hii aende achukue kutoka huko, wewe utakaa na certificate nyumbani. Hawa lazima uwajumuishe wakae kwa serikali yako. Natafuta tu hapa tukiongea na wao viongozi, wachague ile mtu mzuri ule anatuletea amani na tukae kwa kitu kimoja. Ndio. Usipoonana tena wewe vile uko na sherehe hapa, wewe usirudi Nairobi mpaka mwaka ujao. Hiyo kura tunaenda kupiga tarehe 29 ya kupitisha ile mswada, mimi ndakupigia kura. Kwa hiyo rafiki yangu sana, mimi najua mali roho yako iko. Mimi najua mali roho yako iko. Kuja hapa karibu wana. Kuja hapa wana, una roho yake vile iko. Rafiki yangu sana, mimi ndapigia wewe kura. Ndio. Weka hapa tutamalizana. Lakini kwa constituency yote na wageni wote waliokuja, usipoonana yangu ni kuwatakia kila laheri. Mungu na awabariki. Tuweze kuvuka mwaka mzuri. Tuende kwa ukampeni vizuri. Na tuongee kwa amani. Asanteni sana and God bless all of you. Asante sana mheshimiwa Manyamita. Mpe makofi mazuri. Kati ya Itayama ni mheshimiwa ambayo on top of being courageous, mtu mjasiri sana, is the most friendly Kuria leader that I've ever worked with. He is a true friend, a meaningful friend who will come to your place when invited and invite you to his place like he has done today. Mheshimiwa, keep that character. That character is not just for politics. That character makes you a true child of God. A true child of God must love his people and must love the neighbors. Thank you very much. Ipigieni makofi. Ile kura mlimpigia haikupotea. Hiyo kura ilikuwa kura ya maana, na ni mtu akiongea kwa bunge kuhusu mambo ya Wakuria anaongea na ujasiri sana. Kwa hivyo maoni ni yenyu, kura ni yenyu, lakini mkimpoteza mtakuwa mmepoteza kiongozi ambaye anasimama na nyinyi. Kuna wakati tulikuwa tunatembea nchi hii tukitafuta kitu inaitwa BBI. Ni Kitayama Maisori
atakuwa mbele akiongoza viongozi wengine wa Kuria kutafuta kaunti kwa Wakuria wote. Mimi nilikuwa ndani na Nyamita alikuwa ndani na wengine, lakini ni urafiki yake na ni kareji yake ndio ilifanya tutembee pamoja. Tafadhali mpigie makofi tena. Najua leo ni sherehe yake, na mkimpigia makofi hivyo atazidi kufanya mengi. Nini? Ya kwanza, wakati niliomba kura ya ugavana na 2017 kwa bahati mzuri sikuipata. Wengine wanaweza sema ni bahati mbaya, mimi nasema ni bahati mzuri. Wakati huo sikukuwa nimetembea kila sehemu hapa Migori. Wakati huo sikukuwa nimetembelea Wakuria kwa ukoo zao zote nne. Kwa hivyo wakati huo maoni yangu nilikuwa nadhani Wakuria ni one clan. Kwa hivyo kuanguka hiyo mtihani imenipatia nafasi, imenipatia muda wa kutembea kila wakati, kuelewa kila sehemu hapa Migori. Na wale tutashindana nao hawajaelewa hiyo, hawajajaribu hiyo mtihani, ni mara yao ya kwanza kuja hapa kutafuta nafasi. Mimi nimetembea, najua kila sehemu hapa, najua hata vile fedha hapa Migori hugawa. Inagawa vibaya na watu wetu wa Kuria wamedanganywa na vyeo chache. Lakini kwa ujenzi, kwa maendeleo, tumewachwa nyuma sana. Si hivyo? Kwa sababu ukiangalia mambo ya kaunti, sana sana kwa matibabu, ukienda pale Kihancha hautapata dawa, hautapata madaktari. Ukija hapa Kigonga ni hivyo hivyo tu, ukienda Mtimalu ni hivyo, ukienda Mabera ni hivyo. Kwa hivyo tunataka tukiunda serikali mpya, tunaunda serikali ambayo itatutreat sisi wote wakaaji wa hapa Migori County sawa, na itahakikisha maendeleo na huduma kila mtu anapata, na anapata bila kubaguliwa. Kwa hivyo mimi nasema hiyo nafasi ile sikupata, mimi silaumu mtu yoyote. Mimi nasema ilikuwa nafasi ya kusoma, nafasi ya kuelewa watu wa Migori sana, na tujue kila sehemu inahitaji maendeleo ambayo inatutosha na inafaa kila mtu. Na hiyo tutaleta wakati mtatupewa hiyo nafasi, na atapewa nafasi na uwezo kutumikia watu wetu hapa Migori yote. Atakuwa deputy ya Wakuria pekee, atakuwa deputy ya kila mtu hapa Migori County ya kututumikia sisi zote. Na governor akiwa likizoni, deputy atakuwa governor wakati huo. Sio mchezo, hiyo ndio vile imeandikwa kwa sheria na tutaifanya hivyo. Nafasi zingine ya waziri na katibu wa ya kudumu tutapeana kwa kila ukoo, na tutahakikisha ule amepata hiyo nafasi atatumikia kila mtu, sana sana watu wadogo. Watu wakubwa wanaweza kujitumikia, wanajiweza, wanaweza kufanya mambo yao, lakini tutahakikisha kwamba wale wamepata nafasi watakuwa watumishi wetu wote. Ukipata nafasi kuwa waziri wa afya ama wa maji ama wa barabara, utaangalia barabara kila sehemu. Hautakuwa waziri tu kwa jina, utakuwa waziri mtumishi kwa kila mtu hapa Migori. Na mambo ya ufisadi sahau, hiyo ukifanya home, hiyo ukifanya home, kwa sababu pesa ni ama fedha ni ya wananchi na nchi ni ya wananchi. Ukweli ama sio ukweli? Hatuwezi peana cheo kwa mtu binafsi, yeye ananona, yeye mnakonda na kazi inaridhika. Hiyo hatuwezi kuruhusu vile mwenzetu amefanya. Mimi sitaki kusema mengi, mimi nataka kila laheri wakati wa sherehe kama hii, na wakati tutasherehekea ile wakati mwaka ujao unaingia. Sisi vile tutafanya siasa, mheshimiwa umetuonyesha, mheshimiwa Kitayama, watu wetu wa hapa Kuria wanakaa chini vile wa makaa, hakuna mambo ya dialala na dibim, wanasikiza kila mtu, wanapiga makofi, lakini wataamua vile wanataka. Ukweli ama sio ukweli? Nyinyi mmefanya siasa ya maana, na hata vile mmekaa hapa, mmekaa kama wiki, watu wa ndugu na watu wa karimu sana. Mheshimiwa, nikimalizia, usisahau vile umekome ukifanya. Wewe ni balozi, you are the perfect example of a multi-ethnic, multicultural leadership of this county. You go everywhere, you've been to Uriri, you've been to Rongo, you've been to Awendo, you've been to Nyatike, you've been to Kuria West, you are a great person. How I wish I was God, I would make you the leader without elections.